Kajiado ni miongoni mwa kaunti kame nchini, lakini ukulima wa vivungulio umesheheni katika kaunti hii. Wakulima sasa wanatakiwa kufanya kilimo na teknolojia ya kisasa na kupunguza matumizi ya kemikali kwa mimea na mchanga. Kilimo cha uzalishaji wa chakula nchini hutegemea unyunyiziaji wa kemikali ili kuua wadudu na kukabili magonjwa. Lakini shirika hili la Copat kwa ushirikiano na chuo cha taasisi ya kilimo cha Latia wamezindua njia mbadala ya kupunguza matumizi ya kemikali kwenye uzalishaji wa chakula. Kulingana na mkurugenzi wa Kopa Charles Masharia na wasemaji wengine, ni kuwa usalama wa vyakula kutoka kwa shamba unazingatiwa kwa kupunguza matumizi ya kemikali. Sisi kama Kopa tunawapatia wakulima njia mbadala za kukinga mimea kutoka wadudu haribifu na pia magonjwa. Na tunafurahi leo kwamba tumeweza kufungua kituo cha kufanya utafiti hapa Latia, ambapo tutaweza kufanya utafiti jinsi wakulima wanaweza tumia njia hizo mbadala kukinga mimea kutoka wadudu waharibifu na kutoka magonjwa. People have really been trained in agrochemical use, and now we are trying to provide an alternative to what needs to be done for Africa so that we don't damage our environment as well. Through education or through practical training, because we are CEDAC certified, through practical training for youth and women, through this platform, and so far we have done 2,000, more than 2,000 persons have come in through here. Vile ilivyo sasa ni kwamba watu wamekuwa wakisema wanapata magonjwa mengi kutokana na kula vyakula ambavyo vina madawa mengi sana. Na hata wakulima wamekuwa na shida ya kuuza mimea yao ambayo yamekuwa wakitumia dawa nyingi, na ili ndio changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukifanya tukijaribu kutafuta masoko ya nje kwa wakulima, hasa wa nyanya na mimea mingine mingi ambayo inatakikana nje. Kazi yetu ya kushirikiana na Copat kwanza ni kwa sababu wana promote pest control products zile ziko safe sana, kama kutumia wadudu wengine, kukula hiyo wadudu wengine wanadhuru mimea. Vijana wanahimizwa kuegemea kilimo teknolojia kama kitega uchumi na pia uzalishaji wa vyakula ili kuzuia balaa njaa nchini. Wengi wamenaswa na uraibu wa pombe, uraibu wa dawa za kulevya, uraibu wa kuaibia watu kimabafu. Aswa siku hizi maeneo haya tumesikia kwamba kuna wizi wa mifugo, na hiyo ni kukosa kazi. Lakini hapa tunaonyeshwa kwamba kazi ipo. Vile vile wakazi wameombwa kutembelea taasisi ya Latia ili kupata mafunzo ya kilimo. Ningependa kuwahimiza wakulima wetu waweze kutembelea hapa, waweze kupata huu uzoevu, kwa sababu hii ndio itatuwezesha, ni njia ya haraka ya kutuwezesha kupata masoko ya nje na tuweze kumit zile kanuni za kitaifa. Nancy Kering, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Isinya.